Hello my good people, mambo vipi, mko poa? Mnaendeleaje wadau? Nimesahau sijui tuliwapa Newcastle ilikuwa siku gani hivi tuliwapa Newcastle jamani. Mnaohesabu timu jamani, mniambie tunawapa lini gomboro? Kesho kutwa. Mimi nimesahau, mambo ni mengi. Niambieni gomboro tunawapa lini jamani? Leo wameanza kula grower, starter mifuko miwili wameshamaliza. Na ikumbukwe tuna vifaranga 200. Kwa hiyo mifuko miwili tayari wameshamaliza ya starter. Sasa wameanza grower. Haya, mniambie lini tunawapa gomboro jamani, chanjo yetu ya mwisho. Lini tunawapa gomboro, chanjo yetu ya mwisho? Mimi nisije nikavusha tena. Na leo wameanza grower. Wameanza grower. Naona inawapeleka kweli grower. Mimi sichanganye eti grower na starter haka. Wakimaliza tu ile starter naanza na grower fresh. Hakuna kuchanganya eti sijui mara waizoee, sijui wafanyeje. Mimi hiyo hata sinaga. Unaona jamani, kiukweli ninaona hawa vifaranga baada ya kuwapa maji ya mpapai wameanza kutoa lile tezi. Wameanza kushusha kile kitezi cha shingoni, kile kinachojaa mfuko wa chakula ule. Naona umeanza kushuka mwenzangu. Nafikiri ndio booster yenyewe inafanya kazi hivyo. Maana unaambua mpapai una boost kukua kuku vibaya mno. Sasa na nywe zangu mwachunguze alafu mniambie mnawaonaje. Mnawaonaje? Tumewapa mapapai kwa muda wa siku 3. Na wapumzisha alafu nitawapa majani ya mpera. Mdogo ni kutwanga, kama una blender wewe blendi alafu wapatie kuku wako. Ukichuja yale uliyoyachuja machicha yake yale nayo utawapa wale saso. Lakini ile juisi ndio utawapa wote, saso na hawa wote waliomo bandani kwako utawapa. Na broiler, sawa ndugu zanguni? Mambo yanaenda kama hivi. Tunamshukuru Mungu, yeye muumba wa mbingu na nchi, aliyetujalia kuyafanya haya na ambaye anatuwezesha kila siku. Jana ilikuwa birthday yangu ingawa sija celebrate. But you can wish me happy birthday. You can wish me jana 25 October. I'm a baby, I'm still a baby. 25 October jamani, 25 October, I'm a baby. I was born yesterday. Sawa jamani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mema yote ambaye amekuwa akinitendea. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya maji. Maji jamani. Mimi mwenzenu maji. Katika vitu ambavyo huwa namwambiaga Mungu asante kila siku, ni kwa yeye kutuumbia maji ya kunywa. Yaani haipitagi siku ninapokunywa maji nisiseme Mungu asante kwa maji matamu. And I don't know why. Sijui ni ufunuo au ni nini, but always namwambiaga Mungu asante kwa maji. Kila ninapokunywa maji ninavyosikia yanateremka kwenye kinywa changu kwenda tumboni, yani najikuta tunamwambia Mungu asante kwa kuumba maji. Yani Mungu katika vitu vyote ulivyoumba jamani, Mungu uliumba maji. I don't know why. And nakuaga very happy kumwambia Mungu hivyo, kutamka hayo nakuaga very very happy. I don't know why, but nasikiaga furaha sio ya kawaida. So namshukuru Mungu ameniongezea mwaka mwingine na nimekunywa maji mengi. Leo nimekunywa chupa karibu 4 za maji za lita 1.5, chupa za lita 1.5. Nimekunywa karibu 4 leo hiyo. Achia mbali misoda lakini maji maji nimekunywa jamani, maji nimekunywa na bado ninakwenda kunywa zaidi. Yani ninapenda maji. Nasikia furaha sana ninapokunywa maji.
Namshukuru Mungu ameniongezea, amenipa kibali, kaniongezea mwaka mwingine tena. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Si rahisi na si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zangu na si kwa akili zangu kufika hapa leo. Namshukuru Mungu na ninamuomba na ninamsihi zaidi aendelee kunipa neema ya kuendelea kuishi, lakini kuishi katika njia ile ambayo inampendeza Mungu, nayo ni neema ya aina yake. So I'm a baby from yesterday. I'm still a baby sucking my mother's breasts. God is good all the time, and all the time God is good. Yes, tumewafanyia usafi kama mnavyoona, ndani ni kusafi sana. Tumetoa ile mbolea kama ambavyo niliwaonyesha mchana, na saizi ndio wanaendelea wanaenjoy na grower. Keji mpya, tumeongeza pia size na chakula kipya. Ni grower sasa, sio starter. Wakiwa hivi wanafurahi sana, wakiwa mahali pasafi wanasikia raha sana. Unaona wanaendelea kula mdogo mdogo, hata wasiokuwa na nguvu. Wenye nguvu wamekula haraka haraka, wameshiba, wamekunywa maji, ndo wale wamepumzika. Wale wasiokuwa na nguvu ndo wanaingia kula. Ukija kuangalia unakuta wote wanakuwa kwa size moja, tofauti inakuwa ndogo sana. Yaani kugundua huyu kuku hajakuwa kama na huyu sawa na huyu ni ngumu sana, kwa sababu wote wanakula kwa nafasi. Na nisoma ndugu zangu. Mimi nawapenda sana. Flow kwenye comment hapo. Flow kwenye comment hapo. Uniwish birthday, sawa? Another more grace, more years, prosperity, success. You understand? Niwish jamani, bado nina dreams. Nina many dreams, nina a lot of dreams that I need to fulfill. So without God I can't. Hao wanaolala wengine wanabwetekaga utafikiwa wamekufa hivi. Unaweza ukamwangalia kuku ukaona huyu amelala au amekufa, kumbe ni starehe. Kashiba, kwa hiyo kalala starehe yake. Kalala style yake. Basi lazima uangalie, uachunguze vizuri. You understand? Maana unaweza kusema starehe kumbe jamaa tayari kashakata moto. Ni muhimu. Wakiwa wengi hivi ni muhimu kuwachunguza wakati kwa wakati. Sawa ndugu zangu, nimuoneni kwa mfano yule wa mwishoni. Nimemwona yule aliyeshaka kamguu kamoja pale karibu na kwenye kona pale. Yule ndo nimemgongea ibango nikafikiri amekufa. Nilipogonga tu katoa jicho hilo. Sasa una kulala gani kule jamani? Nawapenda sana jamani, muwe na usiku mwema. Mungu awabariki, awatunze. Na ninyi pia ninawaombea Mungu awape more grace, more anointing, more success. Tuendelee kumtegemea Mungu ili kwamba tuweze kufanikiwa na ukali wa maisha uweze kupungua juu yetu, maana life is very hard. Maisha ni makali vibaya mno. So tunamhitaji Mungu sana. Wanaendelea vizuri, and for today I say alamsik. Tutamiti tena tomorrow. Love you my people. Ciao.